us. God has given us power. To every power. Pepo za angani. The highest power. Na pepo za majini. And the lowest power in the order. Mimi kusimama humu, for me to stand here, naenda kualika utukufu wa Bwana. I'm going to welcome the power of God. Acha tuombe. Let us pray. Baba katika jina la Yesu. Father in Jesus name. Niko mbele zako Bwana. I'm in front of you. Najua ya kwamba umeniita. I know that you called me. Na umesema ya kwamba. And you say. Yule atakayeitika sauti yako. Whoever will accept your voice. Na utatembea naye. You will walk with him. Na ishara na miujiza. And wonders will be. Zitafuatana naye. We follow him. Na umesema hivi ndani ya Marko. Say it again in Mark. Sura 16, chapter 16, mstari wa 15, verse 15, mpaka 20, up to 20. Na neno lako linasema, your word says, ya kwamba utakuwa nasi, that you will be with us, mpaka siku za mwisho, up to the end of time. Na tunajua ya kwamba, and we know that, mbingu inaenda kufunguka, our heaven is going to open. Mbingu iko wazi kwetu sasa hivi. The heaven is open for us right now. Kwa jina la Yesu. Basura kwenda kuita majina na nayo ambaye anatangulia ni Gio Minyamusa na Bulizi. Nyimbo. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche. Maji yale damu hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa yako. Ndugu maombi. Brother maombi. Na kubatiza kwa jina la Baba. I'm going to baptize in Jesus in the name of the Father. La Mwana. The Son. Na la Roho. And the Holy Spirit. Amen. Kiyome, unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama unakubali utasema ndio. Ndio. Uchapie Yesu mikono. Kwa ushuhuda wako mwenyewe, ninakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Taita kila jina, mwani tabu,
Oh, ataita maombi, ataita kila. Makofi, makofi, makofi. Ataita kuau, oh, ataita kila. Do you accept the Son and the Holy Spirit? Amen. Kembo, kembo, kuna nalola, kembo, hallelujah. Kembo, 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 kuna nalola, kembo, hallelujah. Kembo, hallelujah. Kembo, hallelujah. Baba katika jina lako Yesu Kristo. In the name of Jesus. Nafsi hizi nazikabidhi mikononi mwako. This all I commit them in the mighty. Katika Mathayo 19. In the Matthew 16. Imesema kile tumefungua duniani. There wherever we open. Na mbinguni kimefunguliwa Bwana. And the heaven is open. Na hivi tunaamini Yesu Kristo. And now we believe Jesus. Tumefungua milango ya mbinguni kwa ajili yao. Uko nyuma neno lako Baba. You are behind your word. Kwa ajili ya kulitimiza. To accomplish it. Kwa ajili ya kulidefend. To defend it. Mahali kote Bwana. Wherever they go. Hata alama hizi zifuatane na wao. Let those shine. Hata wapokee Roho Mtakatifu. Let them kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Inaombea nguvu. We pray Holy Spirit. Inaombea uwezo. We pray for all of us. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wapokee Roho Mtakatifu. Alaba Yesu fatana nao. Maisha yao yote. Jina la Yesu Kristo. Bwana. Tunafunga nguvu za giza. Tunafunga uwezo wa giza. Tunafunga nguvu za shetani. Bende mafunzo ya kamba za shetani. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kisitendeke katika maisha yao. Kila kikonsive. Roho Mtakatifu. Unakonsive. Na moto ulao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina I will greet you, and we're gonna ask everybody to come and greet them. Welcome.
Welcome to Pentecost. God has sent them to Congo to be missionary. Na mina waombea maombi kuwapatia Congo. And I pray for them so that God give them Congo. Bamesha kamata Kinshasa. They have already taken Kinshasa. Bamekamata Bukavu. They have already taken Bukavu. Mina bapatia Katanga. I have to give them again Katanga. Amen. Mina bapatia Mungu atembee nao. I give them Katanga, God. Bapatia Uzembe. Mimi kwanza ndio kwenda kwenye provinces za mtu mpya. Mungu amewatuma hapa kukuwa vile wa misionere hapa Canada. Hamuko hapa kwa bahati mbaya. Not because of something bad. Haiko juu kwa sababu kitu fulani mbaya ilifanyika maisha yenu. God had to take you out of it and put you here. Na Mungu alifanya ile juu awatoshe kula walete hapa. Just like the name Hadassah. Gisi jina ya Hadassah. For such a time as this. Na, wakati kama hii. You are in Canada for such a time as this. Na muko Canada kama gisi Hadassah mezaliwa hapa. Don't waste the opportunity. Musipoteze milango. When God asks you to speak. Mungu akiwaambia museme. Speak. Museme. When he asks you to go. Kama nasema muende. Go. Muende. Amen. Don't stop. Musi. Don't get comfortable in your church. Musipoteze muda musipoteze muda kukusanyana kanisani. Let that fire be fed all through Canada. Acha ile moto iambukizie Canada mzima. We are one church under the fire. Tuko kanisa moja kwa jina la Yesu. We have a purpose and a plan. Na muko na mpango. Mungu ana mpango kwa ajili yenu. Elaine said, that God has brought you here for a purpose. That purpose is urgent. There is no time to sit back and relax. It is important today that you speak the truth of God. The pastor said before that we were free to speak here.
Na pastor amesema kweli tuna uhuru kuzungumza hapa. We can shout our name of our God. Tunaweza kulalamika katika jina la Yesu. But we have to shout his name. Lakini tunapaswa tulalamike jina lake. If we forget to shout his name, kama tunasahau kulalamika jina lake, given us a beautiful place. Mungu ametupatia fasi pazuri. But God gives us responsibility. Lakini Mungu ametupatia jukumu. To say we are gods. Kusema kwamba yeye ni Mungu. As each one testified that they belong to Jesus Christ. Na kila mtu anapaswa shuhudia kwamba yeye ni wa Kristo. We are his people. Tuko watu wake. A holy people. Watakatifu wake. God has called us to live holy lives. Na Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. To bring glory to him. Tumrudishie utukufu. Where we put our feet. Mahali tu Joshua put his feet. God has given you this land. Mungu amewapatia hii mji. Amen. Ni zawadi. God wants you to take the gift. Mungu anataka mchukue ile zawadi. And then give what he has given in you. Na mkabule ile ambayo alitia ndani mwenu. The testimony of Jesus Christ. Ushuhuda wa Yesu Kristo. The living water that is in you. Ile maji, mapukutiko ya maji ambayo iko ndani mwenu. It is made to flow out. Inabidi mwangike nje. Just like the river continues to flow. Jinsi hii maji inaendelea kumwangika. God's spirit is to flow out of you. Roho ya Bwana iko inatembea ndani mwenu. God loves us all. Mungu anatupenda sisi wote. He has set us free. Ametuacha huru. May we praise his name together. Wakati tunashukuru jina lake pamoja. You have a home in the Congo. Muko na nyumba huko Congo. Or wherever you came from. Haijali kwenye umetoka. But you have a home here. Lakini una nyumba hapa. Because where you are. Kwa sababu mahali wewe upo. God your father is there. Mungu baba yako yuko hapo. His spirit is present in you. Roho yake iko ndani mwako. Jesus Christ stands before God. Yesu Kristo anasimama mbele ya Mungu. He testifies your name. Anashuhudia jina lako. Before the Father. Mbele ya Mungu. And you receive power. Ulipokea nguvu. From our great God. Kutoka kwa Mungu wetu wa nguvu. To do what he has called you to do. Akwambie ile ambayo anataka wewe ufanye. Amen. Amen. Okay, so we are going to change. Basi tunataka kubadili mavazi and going back. Yes. Thank you very much. Thank you. Kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za Mungu. Bwana unayo magari maelfu na lenye linalo nifaa. Chagulie mwenyewe Bwana wangu nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwana wangu nifike salama mbinguni.